Lakini tatoka. Ongeza huku nyuma. Nyuma. Ongeza nyuma. Unisikie hii peke yake. Hadi. Hebu zuia huku. Zuia huku. Sasa wewe nishie huku. Zuia kitu. Shika hapo. Leta ile gunia. Gunia ikuje. Gunia ikuje. Ndio hiyo. Shika hapo. Shika wili hapo. Shika shika mnyama. Shika mnyama. Shika mnyama. Kila mtu ana anasikia anauliza shika mnyama. Sasa atakaye kichwa yake uendani wajua ndio. Wewe angalia kichwa. Hiyo kichwa ingia ndani tu hapo. Sukuma. Sukuma. Hiyo pata drum. Hiyo kichwa kiingia ndani tu hapo. Sukuma hapa. Wewe ndio unashika na hii. Hii ndio ndole. Nitoe. Hebu poa shuga. Shika vizuri. Sasa. Kabisa kabisa. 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 Kabisa k